Hapa ndo studio yetu. Wow. Ni baada tu tulikuwa na session. Naona kuna keki iko wapi? Kuna mtoto alikuwa na smash keki hapo. Wow, napenda balloons. Hapa tunapiga setup zote ukitaka. Hii ni fence. Hii ni fence hiyo. Wewe umetengeneza hiyo kila kitu. Sasa hii ni to softbox. Softbox. Mhm. Uh-huh. Hii ni kwa hapa juu ni to grid. Hii ya netineti. Hii ya netineti. Grid. Grid kazi yake ni kudirect light. Kudirect light kwa like haiwezi enda mahali vitaki. Okay. Eh. Sasa hiyo light mbona hujawasha tu? Ikom lakini iwakangi continuous mostly yenye upiga au ina flash. Sasa ndio hiyo sasa. Najua kale ka kitu kanaitwa inawaga tu hiyo. Hiyo. Hiyo hii. Sasa kwa nini? Msiki tu light moja kubwa. Light moja tu. Kwa nini lazima? Kwa nini siwake tu all tu? Sasa hii photography. Film ndio inanibindi hiyo. Hii ni continuous. Unaona? Lakini photography hii unani sasa ina synchronize na camera. Tena unapiga na wao. Difference ya hii na kale kanaiko kwa camera kale. Unaona sasa mimi naweka kwa camera na karatasi flani. Difference ni yani the same thing. Hiyo okay. Ni poa hiyo sana sana ni ya kama unaenda sana kama unataka kama una. Unajua sasa hii here less na kufanya shoot mahali nje station hapo iko ni shoot hapo but hiyo kama una move sana hiyo hizi move nayo sana hii pia ni top box lakini size ndogo yake so ulianza hapa alafu ukaomoka ukaenda kwa hii lazima ukue na zote so unatumia hii unatumia pia hiyo lakini tunapiga set up different depending na shoot yako venye unaitaka. Okay. Yeah. So hii ni specific. Hii yenye tulikuwa tunafanya leo ilikuwa hizo balloon unaziona. Na sasa ukimaliza kupiga picha. What happens? Ukimaliza kupiga photos tuna select the best photos kwa hizo. Wapi? Tupeleke huko. Hii nataka kama hii. Mimi na mtu wangu. Na mnakuja na mnatwangu moja na tunaweka hivyo. Moja safi. Hii ndio hiyo sasa. Sasa hao ni ma twins. Ni ma twins wawili. Wamevaa crown za nguo. Amecheza. So unafanya mpaka mounting kila kitu. Kuna watu wengi sana kama mimi tunaweza taka hii. So this is where you do your editing. Mostly nafanya editing zangu hapa. Ndio hiyo. Sikuoni vizuri. You have so many hard disks. Kwa nini una hard disks mingi sana? Kazi na una store huko ndani. So how many hard disks ndio na need ndio nianze photography? What amount of space? Hakuna the amount of space you need. Sisi sema ati kuna enough space. Kwa hivyo inalingana na workload yako. Yeah. Mimi naona tu ya mtu ni kuingiza tu ah yeah. Finya my friend yeah let's move to it eh iko unaangalia to understand kama ni camera unafaa ku understand mm. Understand kama unafaa ku set camera kama unafaa ku take shots.